Electronics leo tuna friji ambayo ni rated sana kwa upande wa LG, ambayo ni moja ya premium product upande wa LG friji ambayo ni instaview. Hii friji cha kwanza kabisa inakuja na 10 years warranty. Upande wa compressor ambayo ni inverter linear compressor. Hizi ni compressor ambayo ni very powerful, zinagandisha kwa haraka na zinapoza kwa haraka. Vile vile hii compressor inakuja na warranty ya miaka 10. Kwa LG wanakupa warranty ya miaka 10 ya kuweza kuhudumia compressor ya hii friji. Kwa vyote itakavyokuwa LG watakuwa watakuhudumia. Vile vile hii friji pia hii compressor ni inverter. Inverter ni kwamba inapunguza ulaji wa umeme kwa karibia 70%. Kwa hiyo ni friji ambayo ukiweka nyumbani kwako hutahangaika kabisa na matumizi ya umeme kwamba sio inakula umeme mkubwa au nini, hapana. Hii inakula ni umeme mdogo sana. Kwa sababu imeshaandikwa hata hapo kwamba inatumia umeme wa unit 670 kwa mwaka. Kwa hiyo unit 670 kwa mwaka ni sawa na unit 2 tu kwa siku. Unit 2 kwa siku ina maana haifiki hata shilingi 1000. Kwa hiyo imagine unakuwa na friji kubwa kama hii, alafu kila siku inatumia umeme wa shilingi 800. Kwako kwamba inakuwa ni convenience kwamba hutakuwa na cost zote za ziada kwa sababu friji consumption yake ya umeme ni ndogo sana, ni inverter. Tofauti na kuwa na compressor ambayo ni inverter, friji hii ina system ya ice maker. Hii system ya ice maker inakuja hapa kuna water dispenser na vile vile kuna ice making system ambayo iko hapa, ambayo unaweza ukapata cube ice au ukapata ambazo ni ice ambazo ni crushed. Vile vile kwamba inatumia UV nano kwenye upande wa water dispenser kwa ajili ya maji ambayo yanatoka yako ni clean. Kwamba hutapata maji ambayo sio ya nini, no, maji yote ni mazuri ambayo unakunywa hapo, maji ambayo ni clean na ni mazuri kwa afya ya mtu. Fika kwenye technology nyingine ambayo inaifanya hii friji ambayo hiyo ni more advanced ni upande wa instaview yenyewe, kwamba hii ndio sehemu iliyobeba jina, yani instaview. Na instaview ni kwa sababu gani? Friji za zamani ulikuwa ukifungua hapa huwezi kuona kitu ndani. Kwa hiyo LG akaja na kitu akasemaje bwana, lazima akuwekee kitu ambacho unaweza kuona kitu gani unachokitaka. Kwa sababu siku zote mtu anapofungua friji sio kwamba anataka kila kitu ndani ya friji. Sasa labda anataka tu kitu kidogo kiko pembeni, kama vile maziwa ya mtoto, soda au nini. Sasa matokeo yake ukifungua friji nzima kwa wakati mmoja, mara nyingi baridi nyingi huwa inapotea. Sasa ukija kufunga friji inaanza pia upya kupoza kwa sababu ya baridi iliyopotea. Sasa LG wamekuwekea kitu kama hichi kwamba sio kila wakati unahitaji uifungue friji yote. Kuna wakati mwingine unahitaji vitu vidogo vidogo ambavyo kila wakati vinakufanya wewe unafungua friji, kama maziwa ya mtoto, sijui maji ya kunywa, soda, vitu gani vingine ambavyo unaviweka nini. Sasa hivi vitu ambavyo vinakufanya wewe kila wakati ufungue friji, sasa utaviweka hapa, una nani hiyo, then utaviweka sehemu hii ambayo hapa kuna glass na hapa kuna hizi bucket ziko mbili, kwa hiyo vitu ziko 3 jumla. Kwa hiyo unaweza kuweka vitu vyako hapa chini, labda juice, ukaweka soda, maziwa ya mtoto nini, unaweza kuweka hapa na vitu vingine ukaweka ndani kule kwenye upande wa fridge. Kwa hiyo na kuna sehemu ya wine cellar hapo pia unaweza ukaweka. Kwa wakati ambapo unahitaji kitu chako, huna haja ya kufungua friji nzima, wewe utafungua hapa na utaona kitu unachokihitaji utakitoa. Wakati huo wewe unakuwa una save baridi lililokuwepo ndani kwamba lisiweze kutoka nje, kwa na friji yako iweze kuoperate kwenye normal temperature. Vile vile kitu kingine ambacho nimekipenda katika friji hii ni size yake jinsi inavyokuja, ambayo ni side by side. Ukiangalia kwenye upande wa side by side ina pande mbili. Pande moja ina upande wa freezer na upande mwingine ina upande wa fridge. Bwana, ukiona kwenye upande wa freezer, hii ni sehemu ambayo ina freeze vitu ambazo kuna rack zake zimewekwa ambazo zinakuja na tempered glass. Tempered glass kwamba huwezi kuivunja, hii ni ngumu sana, hakuna mfano. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuivunja. Kwa hiyo kwa wateja ambao wanahofia labda hizi glass zinavunjika, no, vile ni very strong glass, haziwezi kuvunjika. Vile vile ukiangalia sehemu nyingine ya kwenye freezer, unaweza kaona kuna freezing zone ambao unaweza ukaweka fish au ukaweka meat. Hapa ni sehemu ambayo ya vitu unaweka ganda, kuweza kuweka nyama au kuweza kuweka samaki. Na vile vile kuna sehemu nyingine ambayo ni freezing zone ya pili ambayo vile vile ina samaki au ina meat. Ukiangalia tofauti hapo kwenye freezing pia kuna hizi nani za pembeni ambazo zitakusaidia kuweka vitu vingine vidogo vidogo ambavyo unahitaji kuviweka ili viweze kuganda, na pembeni hii ni system ya ice making ambayo ndio inachukua sehemu kubwa ya upande wa freezer. Ukiangalia upande wa pili ambao ni fridge yenyewe, nadhani unaweza kaona kwamba kuna rack ambazo zimepangwa na vile vile ina sehemu ya wine cellar ambayo ni nzuri sana kwamba kwa watu ambao wanaweka vitu labda vinywaji au nini wakaweka. Vile vile kuna kitu kizuri sana hapa. Ningependa kuonyesha wateja kwamba kuna utility box. Hii ni moja ya sifa ya hii friji.
Kwenye upande wa utility box unaweza kaweka vitu kama samaki au kaweka kitu kama maini au nyama nini ambavyo vinakuwa havigandi lakini vinakuwa fresh mpaka siku 21. Unajua kuna mtu mwingine labda ameenda ofisini amerudi jioni anataka kupika lakini akifungua friji vitu vimeganda. Kwa hiyo hawezi tena kupika. Kwa sababu inabidi aviyeyushe sijui umeona. Sasa hapa inafanya vitu vyako vinakuwa ni fresh ya vigandi. Kwa hiyo kama asubuhi unaenda ofisini unavitoa kwenye freezer, unaviweka hapa vinakaa kwa muda mpaka jioni kurudi unakuta vitu viko fresh. Kiangalia kuna sehemu nyingine hapa kuna rake. Kuna kitu kingine ambacho ni muhimu kabisa ni hii bucket ya maji ambayo ni kwa ajili ya ice maker pamoja na water dispenser. Hizi friji zingine zinakuja ni plumbing ambayo inabidi uchomeke kwenye bomba. Yaani yale maji ya bomba yapite. Sasa ukiangalia maji ya bomba mara nyingi yanakuwa sio mazuri, hayako clean na vile vile Dar es Salaam tuseme maji mengi ni ya chumvi. Kwa sio mazuri kwa kunywa. Kwa unaweza ukaichomeka kwenye bomba usitumie, lakini hii inakuja na bucket ya maji ambayo unaweka maji clean kama ya Azam au ya Afya unaweka moja kwa moja, kwa hiyo inakupa ice na nani yote ambayo ni maji ambayo ni fresh. Kwa hiyo huna haja ya kuchomeka kwenye bomba moja kwa moja. Ukiangalia na sehemu ya chini hapa tunayo kuna sehemu ya fresh food ya vegetable pamoja na fruit na hii sehemu ambayo ni ya fruit pamoja na nani na vegetable. Kwa hiyo ni friji ambayo ni kubwa sana ukiangalia kwenye milango kuna nani zingine za kuweza kutumia. Kwa hiyo na recommend jamani watu wote ambao wanatafuta friji kubwa na friji za kisasa ambazo ni premium, fika Yahya Electronics muweze kujipatia hizi friji za kisasa kabisa za LG. Kwa tunaangalia kitu cha mbele cha mwisho, hii friji iko advanced kwenye upande wa technology kwa sababu ya kitu kimoja kingine ambacho naweza kusemea kwamba ina smart diagnosis. Hii friji ina uwezo wa kujifanyia diagnosis yenyewe kwa kutumia simu. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, kuna maelekezo ambayo baadaye tutakuja kuyaonyesha ni jinsi gani ya kuweza kufuata hayo maelekezo na kuweza kujua kama friji yako ina tatizo. Unajua kuna yale mambo labda mteja anakupigia friji haijandishe ifanyaje, muomba fundi aje kuiona. Lakini vile vile kwa kutumia simu yako una uwezo wa kujua friji ina tatizo gani. Na LG wakawa notified na simu yako moja kwa moja bila hata wewe kuwapigia simu kwa sababu inakuwa iko connected na ile Smart SyncQ ambayo ikigundua tu kwamba kuna tatizo lolote upande wa LG Service Center watapata message bila hata wewe kuwapigia. Kwa vitu vingine vyote tutavijua baadaye, ila na recommend bwana hii friji kwa sasa hivi ya instaview iko Yahya Electronics. Kwa karibuni sana muweze kujipatia friji hizi kwa bei nzuri kabisa na kwenye offer. Shukran sana.